Na tukielekea kaunti ya Baringo, kupanda kwa gharama ya maisha kumewalazimu wakazi katika kaunti hiyo ya Baringo kuwa na kikao ili kujadili jinsi ya kustahimili ugumu huo wa maisha na pia kutafuta suluhu ya kujikimu kwa hali hiyo inayozidi kuwa mbaya kila kuchao. Wakizungumza mjini Marigat, kaunti ya Baringo, katika kikao kilichowaleta pamoja akina mama, wazee wanaoishi na ulemavu na vijana ili kutafuta suluhu ya kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Makundi hayo yalieleza jinsi imekuwa vigumu kukabiliana ongezeko la bei za vyakula. Vijana wengi walilalama kuwa ndoa zao zimevunjika kwa kukosa kukimu mahitaji ya familia. Aidha walieleza wasiwasi wao kuwa wengine hawajaweza kufunga ndoa, jambo ambalo limewafanya kuwa wapwekwe na kusongwa na mawazo. Wazazi, maisha ni... Ninapoongea saa hii kuna watoto wangu wawili walikuwa wameolewa wamerudi nyumbani kwa sababu maisha imekuwa vibaya sana. Na wakati serikali hii iliposhika serikali kupitia President William Ruto, tulikuwa tunafikiria maisha itabadilika kwa sababu ni mtu alitokea mahali makumu kama zetu. Lakini saa hii mahali tunapitia imekuwa makumu kushinda wakati ile ya Kenyatta, ya Moi na ya Kibaki. Hata wale watu ambao ingesaidi, watu angeenda kuendea hata kusaidia kwa kasi ya mkono, kuwashia wengine nguo, kupelekea watu kuni, utapelekea mtu akupatie nini? Pesa yenyewe imepotea. Kwa hiyo umri ambao wameoa saa hii hawawezi maintain, wako na shida ku maintain family kwa sababu ya hii nini, high lifting cost of living. Unapata unapata unga saa hii inaelekea around 200 per kg, half a kg. Unapata kila saa imekuwa